Jambo la kwanza na kubwa na la msingi ni kwamba tungependa kuwakaribisha mashabiki kwenye uwanja wetu wa Azam Complex. Kesho ni siku nyingine ya mchezo. Tunakwenda kucheza mechi ngumu dhidi ya JKT Tanzania, na ni mechi ambayo kusema kweli kutokana na matokeo ambayo pengine tumepata kwenye raundi ya kwanza na mwenendo wa wenzetu, kama mnakumbukumbu vizuri, tofauti yetu na wao mpaka tunakwenda kwenye huu mchezo ni alama 5 tu. Kwa hiyo lazima kwamba kuna mechi nzuri. Kwa nini? Kwa sababu wao itakuwa ni motisha, wakijua kwamba wana closing gap zaidi, zitabaki alama 2. Lakini kwetu pia inaweza ikawa ni pressure ya kuona kwamba pengine tukipata matokeo mazuri mbele yao itakuwa inatengeneza gap zaidi. Kwa hiyo tukiongeza alama zingine 3 zitakuwa ni alama 8, tofauti na wenzetu wakishinda wao inakuwa zinabaki alama 2, ukaribu na kuepo hapo. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa funguo ambazo zinaofanya mchezo uwe mgumu, lakini timu kama timu ina watu ambao wako kwa ajili hiyo maalum ya kuzungumza na wachezaji, kuweka sawa kisaikolojia. Lakini nafikiri tutawalaumu kwa kuwaonea, sababu wakati tunamaliza zile mechi za mwisho za ligi kuu kabla ya mchezo wa FA dhidi ya Fountain Gate, mchezo wa mwisho wa ligi kuu tulicheza dhidi ya Mashujaa, na kabla ya hapo tulikuwa na mechi zingine back to back ambazo ni siku 2 umepumzika, ya 3 mechi, siku 3 umepumzika, ya 4 mechi. Ukitoa mbali hiyo kuto kupumzika kwa muda mrefu unaotakiwa, pengine tulikuwa tunasafiri umbali mrefu, mechi zilikuwa ziko kwenye jiografia ambayo haieleweki, lakini wachezaji wetu walitoa kila kitu, walipambana kuhakikisha kwamba wanalinda heshima ya club kwenye mashindano. Na mpaka leo, pamoja na kwamba kweli tuna sare nyingi, zinafika sare 10 sasa, lakini hatujapoteza mchezo wote kwenye ligi kuu. Kwa hiyo bado wana discipline ya hali ya juu, wamekuwa wakijituma, wamekuwa wakifikia kile ambacho tumekiweka kama club, na tutaendelea kuwapa hope hiyo mpaka ligi kuu imalizike.